Ya mwisho, ya mwisho kabisa ni kuwache wene, rajua unaenda mkutano pahali. Nikona mtu. Wene TikToker. Unajua madem ni TikTokers wengi sana, sindiyo? Madhe? Madem TikToker. Nasikia madhe TikToker. Nataka, uniambie, unyewana, the top 3 most beautiful TikTokers in Kenya. Guy, bro, you wanna date? I know that. Top number? Number 3. Number 3. So, kuna udem, Miss Njagi. New challenge alert. Memrate number 3. Number 2. Number 2 kuna yu dema netuwa kayetu alpha. Alpha? Alpha house. Alpha house. Yu dema kopoa. Number 1. Number 1. Are you ready? I'm ready. Mze kuna yu dema. Nataku njua. Yu dema. Miata nikitoa 2 chance ni mdate na mdate. Nanu muyo. I do a make up with underscore Cindy. She call me on my phone na nakuja getu. Kwanza udema lakua make up artist mnoma, alafu udema ameweza. Mwana nikana mjua? Of course, labda umemwona. Mwana nikana mjua? Unazata kumambia nini, ana amekua number one. Of course, she deserve everything. Kama uneza ni date manze, just come to date. I love you so much. Atayetwa make up? Nitakuwa single jiyako, sawa. Please. Make up with underscore Cindy, 2. Mbaka najua hiyo nini ya mwisho, yani, eh? Na niza these are my numbers. Adi hiyo na ato kini saa 2546. Cindy, tafta uki jana. Boom.